Ma baby sans mentir, nous vano coudra gibi et viose. Ni bi sans gwe a obi geze djen, nous vango mbagusa. Aïwe, ukunda tane nga o jobari ganyuma. Oh nanana, eh manawe. Aïwe manawe. Aujourd'hui, dans cette nouvelle production, nous allons traverser les frontières de la RDC pour vous faire découvrir un artiste burundais qui va se produire au pied du volcan Nyiragongo. Messieurs, mesdames, bonjour et bienvenue dans Parle au Kiltiro. Allez, il est dans la ville de Goma depuis ce vendredi dans l'avant-midi et nous avons profité de son séjour pour réaliser un entretien. Fernando, bonjour, Caribou. Bonjour, merci beaucoup. Ouais. Alors, vous êtes un artiste burundais ou Kogoma, on a pu chatouer bien ou Kogoma, quoi ça va bougan? Ni Kogoma, quoi ça va bouger chaud, kujia ku burudika na watu apa Goma, tu changie ambiance, na na wa invité ku Top 5 Garden, ya njo ça babo, ya ku faire mini weni ku apa Goma. Na unona mugini wa Goma vipi? Wow, it's just wow. Nimependa sana gisi mji huko, unaona kama pako circulation ya bien, pako mouvement, unaona kama watu wanachangamuka. Na watu wana upendo. Nimependa kisi wamenipokea. Nimeona tu ni mji wa upendo na nimefurahia sana kabisa. Na uko na prestation siku gani na message gani unapisha patia population ya Goma? Prestation ni leo. Leo. Washaona na ni flyer kisi liku imetembea. Ni leo ku Top 5 Garden. Chenaweza kuambia population hapa Goma karibu sana. Washanaambia kama wanapenda nyimbo yangu. Wanapenda nyimbo yangu na wataona vibe pale. Waje tuchangie ambiance kabisa. Waje na ule upendo wenye nimewaona yako. Nishaona upendo. Maana yake nishaona tu kama kila mtu hapa Goma yiko sawa, yiko na upendo. Napenda sasa ule upendo tuone pale ku Top 5 Garden. Tuchangie ambiance, tucheze pamoja. Yaani kila kitu najua kitakuwa sawa. Wewe umekuja leo na leo utakuwa na prestation na jana kama watu watakuwa mingi. Walitengeneza kava ilisikile, kava walitengeneza before kama mimi nakuja, kasirikile watu wengi wanajua kama nitakuwa niko hapa Goma, nadhani publicity walifanya inatosha kusema watu wakuje pale. Tupatie kitu kidogo kwa hiyo nyimbo yako ambayo inapenya sana huku. Ma baby sans mentir, nous vano coudra gibi et vyose. Ni bisanzwe a obigeze jenu mvango mbagusa. Aiwe, ukunda tane nga ojo bariga nyuma. Oh nanana, eh manawe. Aiwe manawe, yeah, yes sir. Hakuna uartista wa Goma ambao utaimba nao leo? Tushamaliza. Nimefika asubuhi na tukafanya hapo studio session. Nishamaliza tumika nao wawili. Tena wako bien sana. Tunapashajua majina. Majina bado. Sababu kazi na ficha. Wao njo watawajulisha. Okay. Mtaona kwenye mitandao yao, wataposti, mtaona tu kama nimeshatumika nao. Tena nimewapenda sana. Mm-hmm. Wangali wadogo na wako na talent. Tumefanya collaboration nzuri sana. Nimependa, yani Goma kila kitu naona ni sawa. Mimi naona tu bora nijibakilie tu hapa. wakati unasikia habari za Kongo, za vita, wewe huwezi kukogopesha? Kukuja imba. Nilikuwa nimesikia pako vita, pako nini. Wajama wakanambia yano, sende kule, unaona pako vita, nini na nini. Lakini kasema, wale wameni invite, wanajua kama pale ile fasi pako amani. Hawezi fanya show, fasi pe hakuna amani. Njuni kasema, minda enda tu. Lakini pako wajama walikuwa menambia, pana usiende, c'est très dangereux, vitu kama hivyo. Lakini mikasema chanije, na nimekuja, nakuta pako amani, sawa, pako upendo. Na chakula hapo iko safi sana. Ha, nimependa sana. Asante. Baada tumalize, wewe unasikia wa artiste wa Kongo? Nani wa nani ambao unasikia? Wao ni wengi sana. Unajua Kongo mko na artiste wakubwa tena wako na talent. Tangu wa artiste wenu wa zamani wa legend. Ah ouais. Depuis Koffi Olomide, Wellerson, Fally Ipupa, wale ni watu nasikia. Depuis ni comme tout, on a ce qu'il y a ni mboza, wote na wanaimba vizuri, mnajua washavuka ta mipaka. Kuzi ta Burundi. Sio kusema ni Burundi tu, najua hata zingine pia wanawajua. Pako akina Inos Bina wasikiaga. Ni wasanii wengi wa hapa Kongo nasikiaga, nasema wow. Tena mziki wenu uko sawa. Tena nawaheshimia, respect sana. Yeah. Na huko Burundi wanani wanavuma leo?
Burundi fali wanapiga nyimbo zake sana. Watu hapa Kongo fali Inosbi wanapigwa sana. Mm-hmm. Wanapigwa sana kabisa kuliko wengine. Mm-hmm. Lakini na wengine nyimbo zinapita. Tunawajua tu wasanii wa hapa. Tena na mimi nimefurahia kuwa na hapa Kongo na nyinyi mnatujua. Nimefika wakaniambia tunamjua Lolilo, tunamjua Big Farias. Mm-hmm. Wow, nimefurahia na pia na mimi mmenijua mkani invite kuja kufanya show hapa. Yaani unasikia kama ule upendo ulikuwa nani ulikuwa réciproque. Mm-hmm. Yeah. Alors, je vais finir avec peut-être une dernière question. Mm-hmm. Kumutu ambaye hakujua wewe Fernando. Ulianza muziki mwaka gani na leo na album ngapi? Ama nyimbo? Nilianza muziki niko mkundi, nilianza mkundi. Kundi inaitwa We Love Music. Ndio tukafanya naye, tukapiga nyimbo zikapendwa Burundi, pako hata zilipendwa huko Kongo, tukao tunaona ma challenge wanatuambia hiyo na huko Kongo tumezipokea vizuri. Pako kama Away Kilometer nyimbo zilipendwa sana paka huko Kongo zikafika. Mwaka gani? Ilikuwa ni 2021. Okay. Hiyo Away. Apereza se kupa et namba zose bloka ye watu wote nilikuwa naona wananitumia ma video naona tu washaipokea na tulianza 2019 mkundi tukaimba paka 2023 2022 2021 jo tumefanya retail na management tukua tuko tunatumika nayo tukaona acha tuachane nayo tukaachana nayo vibaya kabisa vibaya njo sasa after management palikuwa panatokea vitu vibaya tu tukasema acha tujisepare kila mmoja afanye career yake. Okay. Njoo sasa nyimbo yenye nilifanya hii Belisima niko peke yangu. Okay. Ikavuma sana, ika trend. Hapa Kongo mnajua, mnaona mnaijua, lakini tu kundi ingali. Tulisema tutafanya kila mmoja career yake, lakini kundi haitatoka. Mm-hmm. Njoo maana pale ku Belisima unaona mbele panaandikwa Belisima Fernando ama entre parenthèses We love music. We love music. Sasa njoo ile kundi. Njoo ile kundi. Asante sana. Asante sana. Nimefurahia kufanya interview na moi. Nimefurahia mji wa Goma. Yeah, merci beaucoup. Allez, merci beaucoup. Ça sera tout pour cette production sur Kivu Morning Post TV. On était avec Fernando, c'est un artiste burundais qui va se produire ce soir à Top 5. On se fixe rendez-vous très prochainement. Ça sera avec ce même plaisir.